Wewe ni uniting factor. Nipatiane tu hii mfano sababu tuko kwa kanisa, lazima tuongee ukweli. You are uniting factor. Women wetu wamekaa hapa, wabunge wetu wamekaa hapa, hata gavana wetu wamekaa hapa, mimi niko hapa, umetuleta pamoja. Na the last time tulikuwa tumekaa pamoja ni wewe tu ulikuwa umetuita. Ni vizuri kusema. Ni wewe tu ulikuwa umetuita. Kwa hivyo kuja Kiambu mara mingi. Ndio nikiona governor hapa ni muelezee. Kuna mambo ambayo naweza muelezea kabla sijasema kwa microphone. Na nikimuelezea ndio Kiambu yetu yende mbele. Na mimi nikifanya kazi yangu kama senator, mheshimiwa Rigiji, kazi ya senator sio kazi mingi, sababu senator hana CDF, senator hana GAF, senator hana basari, senator kazi yake ni mdomo peke yake. Na mdomo ni kusema ile pesa ambayo unaleta hapa Kiambu, mheshimiwa deputy president, mkiwa na rais ambaye tulipitisha senate, tukapitisha kila mwezi Kiambu inapata bilioni moja. Mwezi huu mwingine milioni 900. Mwezi huu mwingine bilioni moja. Tuligawa hivyo, bilioni milioni 900. Bilioni milioni 900. Hiyo pesa ikifika, sheria inasema senator akipitisha, governor anachukua pesa. Sasa ni kazi ya senator kuomba governor na kumuuliza na kumuambia ile pesa ambaye tulileta imetumika aje. Akitumia vizuri tunasema sawa. Mahali haijatumika vizuri pia tunasema si sawa. Si mambo ndio hayo. Ndio tuendelee kufanyia wananchi wetu kazi. Mheshimiwa Rais, hata hawa washirika wote hapa, ukituma mtoto wako kwa duka akanunue mkate, umpatie shilingi 1000, akirudi lazima uulize change. Si ndio? Si lazima uulize change. Na akikuja akwambia alinunua mkate 900, hiyo mkate hata uwezi kula. So lazima tuulize so that we can bring accountability. Ya mwisho, mheshimiwa deputy president, mimi nafurahi sana na Mount Kenya tumefurahi sana, sababu hata chama chetu cha UDA juzi kimefanya vile sote tunaamini ati rais ni mmoja na deputy president ni mmoja. Kwa constitution ya chama wakabadilisha constitution ya chama ile ilikuwa inasema ati deputy kukuwe na one party leader na four deputy party leaders. Hapo wakakosoa, wakatengeneza vizuri. Sasa chama chetu cha UDA pia kinakubali one party leader and one deputy party leader. Na ndio maana tuendelee kuheshimu Rigiji wetu ambaye ni yeye anatushikanisha wote. Sababu akiwa pale kama deputy party leader, hata kwa chama sisi watu wa Mlima Kenya tumeangaliwa vizuri, si ndio? Kwa hivyo wale walikuwa wanangoja mkono yanguke kama fisi hivi hivi, wajue we have one deputy party leader. Ya mwisho kabisa, mheshimiwa, ningekuomba, sababu sasa umeingia ile ofisi yako ya Karen, ningekuomba wakati mara kwa mara uwe unatualika na unaalika haswa MCAs wa Kiambu. Kualika ni wakuambia mambo mawili matatu ndio kelele zipungue Kiambu. Na ukiweza sio wa Kiambu peke yake. Kwa hivyo hata tukitoka hapa tunaenda kule Limuru, na najua mheshimiwa wewe ndio mgeni wa heshima Rigiji, kumuona aliyekuwa counselor miaka mingi iliyopita kule Limuru. Na tukifika huko mheshimiwa, ningetaka tu ukumbuke hata Kiambu kuna wale